kwanza tunamtizama, tunamfanyia vipimo kwamba changamoto zake huyu pesa hazikai. Anapata pesa lakini hiyo pesa haikai. Sababu ni nini? Ni matumizi yake yeye mwenyewe rafu, ni starehe zake yeye mwenyewe, au kuna kitu kingine? Kama endapo ni aina ya matumizi yake anayoyafanya, nitatumia muda wangu kuweza kumshauri, kwa sababu hata ushauri pia ni moja ya tiba. Dr. Riziki Mkali Malela Herbalisti Clinic, and of course niko na mkurugenzi mkuu, yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wateja wake, lakini pia watu ambao wanapenda kila ambacho anakifanya na watu ambao wanahitaji pia kupata huduma yake. Leo hii yuko hapa. Okay. Naam. Mimi na kufahamu kama Dr. Riziki, labda wa Tanzania na watu wote ambao wanakufuatilia na wanakuona muda huu, labda unaweza kueleza wewe ni nani, lakini pia unajishughulisha na kitu gani kwa jumla? Naam, kwa majina halisi ni naitwa Riziki Mkali Malela. Yaani hayo ni majina yangu halisi ya kuzaliwa, na ndo majina ambayo ninayotumia katika upande wa shughuli zangu hizi. Ni tofauti na wengine ambapo unakuta anaitwa Nasoro Mahamudu, alafu kwenye upande wa kazi anaitwa labda pengine Maajabu. Anaitwa labda Juma Maajabu. Hapana, mimi siko hivyo. Kwa jina lile ambalo nimezaliwa na baba na mama wakanipa, ndo jina hilo ambalo ninalolitumia mahali popote, hata vitambulisho vyangu. Okay. Naam. Hapa ofisini kwako, labda Dr. Riziki, watu wangependa kufahamu ni huduma zipi ambazo mtu anaweza kaja hapa akazipata? Huduma tunazozitoa hapa ni huduma za matibabu. Matibabu ya maradhi mbalimbali, kwa sababu mimi ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba. Shughuli zangu nimezianza ni almost mwaka wa 8 sasa tangu nimeanza hizi shughuli, na miongoni mwa tiba ambazo tunazodili nazo hapa ni maradhi mbalimbali haya ya kienyeji, yani maradhi ya Kiswahili, mfano labda watu wenye mapepo shari, watu ambao wana changamoto zinazohusiana na mambo ya kishirikina, tunadili nayo hayo. Lakini pia hata upande wa maradhi ya kawaida, mtu ana pressure, mtu ana sukari, mtu ana sijui typhoid na nini, tunadili pia na maradhi hayo kuweza kutibu. Okay. Naam. Labda ni matatizo gani ambayo nadhani Watanzania wengi sana yamekuwa yakiwasumbua na ukaona hapa sasa inabidi nijitie, niweke nguvu hapa ili niweze kuokoa sasa janga hili kwa wateja wangu wengi ambao wanakuja hapa kwako, huwa ni wanajishughulisha na nini? Wanahitaji wa kitu gani? Wengi wao ambao huwa wanafika hapa ofisini ni wahitaji wa maradhi, wahitaji wa changamoto za ndoa, wahitaji wa changamoto za mambo ya kiuchumi. Hao ndo wengi zaidi. Naam. Kwa mhitaji wa changamoto ya ndoa, labda ni vitu gani vya haraka haraka ambavyo anaweza kavifanya kwa kumsaidia kabla hajafika kwako ili viweze kumsaidia yeye? Yaani vitu vya haraka haraka ambavyo tunaweza tukavifanya kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtu mwenye changamoto za ndoa. Jambo la kwanza, anapofika mtu mwenye changamoto hizo za ndoa, labda pengine kakimbiwa na mwanamke wake au kakimbiwa na mwanaume wake, tunajaribu kuweza kuchunguza kwanza sababu haswa iliyopelekea yeye kuweza kukimbiwa na mwanamke ni nini. Kwa sababu kuna wengine wanakuja anakuambia kwamba, yaani mimi daktari nimekuwa na bahati mbaya kuliko maelezo, sidumu na wanawake, ni ndani ya miezi miwili, mwezi mmoja tumeshaachana na huyo mwanamke, kaondoka bila sababu hata za msingi. Tukikutana na mtu wa namna hiyo, kwanza cha kwanza tunamuingiza kwenye vipimo vyetu vya kiutamaduni, vipimo vya asili. Tunaangalia ni nini chanzo haswa kinachopelekea hizo changamoto zake. Tukishabaini vyanzo, tunadili na hivyo vyanzo kwanza, kwa sababu changamoto kama hizo huwa zinatokana na vitu mbalimbali. Mfano, mtu unaweza kuwa labda na mapepo shari, majini wachafu ambao wanaopelekea kuweza kumkimbiza mwanamke au kumkimbiza mwanaume. Miongoni mwa majini wachafu ni pamoja na majini mahaba. Mwanamke anapokuwa na jini mahaba, ndani ya ndoa yake lazima pawe na misukosuko, au ndani ya mahusiano yake lazima pawe na misukosuko tu, migongano lazima iwe. Kwa hiyo tukishakufanyia vipimo vyetu vya kiutamaduni, tukishajiridhisha kwamba una changamoto hizo, tutakachokushauri ni wewe kufanya tiba ya kuondosha hizo changamoto zinazopelekea ndoa zako kuvunjika mara kwa mara. Kwa hiyo anapokuwa na utayari mtu wa namna hiyo, moja kwa moja tunaanza matibabu, ambapo matibabu hayo yanaweza kusimama ndani ya wiki moja mpaka mbili, katika kumweka sawa, labda pengine kama nyota zake zimeshuka, kuweza kuzipandisha nyota, kuondosha mapepo shari, kuondosha nuksi, kufungua vifungo vya mwili. Tunadili naye kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba kila kitu kwake kinakwenda sawa. Na baada ya hapo sasa, tunapomuaga moja kwa moja na kwenda tu
kuweza kutoa shukrani baada ya miezi miwili mitatu, nakwambia nimekaa kwenye ndoa mpaka sasa hivi mume wangu amerudi na kadhalika, vitu kama hivyo. Mtu ambaye ana changamoto ya matatizo ya kifedha anapofika kwangu, kwanza tunaangalia tatizo lake limekaaje. Je, anapata pesa? Kwa sababu kuna wale ambao unakuta pesa anapata lakini haikai mkononi. Tunataka kuangalia athari zake. Kwa nini pesa haikai mkononi? Aidha ni matumizi yake yeye mwenyewe lafu, au kuna kitu ambacho kinampelekea pesa isikae mkononi. Kwa hiyo tukishamuingiza kwenye vipimo vyetu vya kiutamaduni, tukigundua kwamba sababu ni hii, tunatibu ile sababu ili kuondokana na hiyo changamoto. Lakini tukigundua kwamba ni matumizi yake tu lafu, anapewa ushauri, kwa sababu kazi ya daktari ni kutibu pamoja na ushauri na saa. Kwa anatibika kwa design hiyo. Aidha anaweza katibika kwa ushauri au anaweza katibika kwa madawa kwa mtu wa design hiyo. Lakini kuna mwingine anaweza akaja akakwambia kwamba sina pesa daktari, na fanya biashara lakini najitahidi kila ili nisogee lakini haiwezekani. Namwambia biashara unayofanya ni biashara gani? Labda nauza nguo. Nauza mitumba. Tunaangalia nyota yake na biashara anayoifanya ni vitu ambavyo vinaendana. Usikute kwamba biashara anayoifanya akawa anawasindikiza tu wenzake, kwa sababu ameona kwamba rafiki yake anafanya biashara ya mitumba, kajenga na gari na nini, akaona kwamba hata yeye akiingia huko basi mwisho wa siku na yeye atajenga na ataendesha. Ushanielewa? Tunaangalia, yawezekana huyo mwenzako kajenga leo na gari, anatembelea gari ya milioni 10, milioni 50, ni kwa sababu tu kile anachokifanya kinaendana na nyota yake. Wewe nyota yako ni kuuza matikiti. Usidhalau ukaona kwamba ni biashara ya ajabu ajabu, ukaona labda pengine siwezi kupiga hatua. Ndio nyota yako inakotaka huko. Unaweza kujikuta unauza matikiti na unajenga, unauza matikiti unasomesha watoto, unauza matikiti na unanunua gari hata ya milioni 100 kupitia matikiti. Umeelewa? Kwao akija mtu wa design hiyo, lazima tuangalie nyota yake inahitaji nini. Na hapo tunamshauri kwamba fanya biashara hii. Lakini mara baada ya kuwa tayari umeshamsafisha mwili wake, umekaa vizuri, tunamwambia bwana, nyota yako inataka elekea huku. Huku achana nako, elekea huku. Na kielekea huko anakwenda kufaulu. Kwao tunakwenda katika misingi hiyo. Huduma tunazozitoa hapa ni huduma za matibabu. Matibabu ya maradhi mbalimbali, kwa sababu mimi ni daktari wa tiba asili na utafiti wa mitishamba. Shughuli zangu nimezianza ni almost mwaka wa 8 sasa tangu nimeanza hizi shughuli. Na miongoni mwa tiba ambazo tunazo dili nazo hapa ni maradhi mbalimbali haya ya kienyeji, yani maradhi ya Kiswahili, mfano labda watu wenye mapepo shari, watu ambao wana changamoto zinazohusiana na mambo ya kishirikina, tunadili nayo hayo. Lakini pia hata upande wa maradhi ya kawaida, mtu ana pressure, mtu ana sukari, mtu ana typhoid na nini, tunadili pia na maradhi hayo kuweza kutibu. Naam. Labda ni matatizo gani ambayo nadhani Watanzania wengi sana yamekuwa yakiwasumbua, na ukaona hapa sasa inabidi nijitie, niweke nguvu hapa ili niweze kuokoa sasa janga hili kwa wateja wangu wengi ambao wanakuja hapa kwako, huwa ni wanajishughulisha na nini, wanahitaji kitu gani? Wengi wao ambao huwa wanafika hapa ofisini ni wahitaji wa maradhi, wahitaji wa changamoto za ndoa, wahitaji wa changamoto za mambo ya kiuchumi. Hao ndo wengi zaidi. Naam.